Am I that tall? Asante sana mheshimiwa Gachagua. Daktari askofu wetu James Dirango ambaye ndiye kinara wa kanisa la Pefa katika sehemu hii ya Mlima Kenya. Naibu wa rais, karibu sana. Unajua sikupata nafasi kukukaribisha jana. Na mimi nimeapa nitakaribisha kila kiongozi hapa aje aongee. Na wewe hatuna haja kukuambia mambo mengi kwa sababu wewe tumekuzoea, umekuja hapa sana. Ningetaka nimtambue MCA wa area hii. Tafadhali simama, salimiana namna hii ndugu yangu. Huyu ndiye mea wa sehemu hii, anaitwa Mheshimiwa Kanyari. Na ninashukuru kumuona, naona Dana ako hapa, anatafuta kura, naona hata ulikubali kuja upande yangu, simama hii mwanaume anaitwa Wamatinga. huyo, na naona pia mea, ako pale, na Wabande, simama, na hiyo mandu mengine, na hebu simama kama wewe unatafuta kura tu fanye namna hii, mimi sitaki fujo. Very good, haya, kaka, asante, maridadi. Thank you very much. Niseme siku ya leo tumekuja, askofu, ndiyo tuweze kushirikiana na wewe, na pia tumkaribishe mgeni. Na leo mtaniruhusu tu niseme tumekubali hii historia. Kwa sababu, ukiona historia, iko historia tunakata. Na niliwaambia hiyo historia hatutaki. Ya mtu anakuja mwanaume mzima, anazunguka hapa siku mbili, anatupatia hadithi. Hadithi, alafu anaenda. Sasa ukiangalia deputy president, mimi nilikuwako karatina na tulikuwa na askofu. Esther akakuja akatoa akafanya yale mambo alifanya. And I remember the whole of 2018 kabla sisi, unajua 2018 tulikuwa na raha. Tulikuwa nakubaliwa kukunywa chai na rais. Na deputy rais, ikafika mahali ukisikika tu ulisalimiwa, unapata simu. Najua ni vizuri tuseme ukweli, situko kwa kanisa. Sasa, ikafika mahali, sasa, wakati huo, bado alikuwa ananikumbusha 2018, 2019, analiza, unakumbuka ile msichana yetu, bado tutakuja. Sasa si hii ndio historia tunataka, 3 years later, amekuja kufulfill. That is the history we want. Hii ingine ya mtu kuja, hata wengi hapa sijui. Wangapi waliona Odinga, Oginga, Odinga, kwa macho? Iko, ni Dan peke yake alimuona kwa macho. Sisi wengine hatumjui. Alafu nakuja unatuambia, well, that is what we are saying, it will not help. And clearly, it has, narration imeonekana. Wewe ukitaka kujua the history of Kenya, fuata baba. Ukitaka kujua mahali Kenya inaenda fuata hii mwanaume. I think that is all we want to say. Na zinaonekana, it is clear. Because even baada ya mimi kuongea na yeye na kumuambia, Nyeri tunaenda hivi. Alikaa siku mbili na ilikuwa tu ni anaenda kidogo, anarudia historia. Sasa. So we, na ni vizuri, niliona hata rais alisema juzi ati watu wengine wazee wanaweza kimbia zaidi, huyo wasijaribu ataanguka. Because I saw it myself, na tulikaa na yeye siku hiyo mbili, nikaona. You know it is true, I must say. Sasa askofu, niko na shida mimi, na ninataka muniombe. Unajua, katika Mount Kenya, tulikuwa magavana 10. Wale wako Jubilee. Kiraitu ako na basi sasa. Na nasikia amevuta Mudhomi na wanaelekea na Wambora huko. Iko wengine wanne wale nilikuwa nimebaki na hawa. Jana usiku nimesikia wameshikana pia ni wamehama. Sasa Mwangi wa Iria ako usawa. Mimi peke yangu ndio gavana ya Jubilee sasa Kenya hii. Na hii baridi inaniua. Mniombe sana. Kwa sababu ni mimi peke yangu nimebaki. Nyumba yetu imesarambaratika, lakini ni vizuri hata niambie wale wanaendeleza. Hata kama bado ni mimi nimebaki, mimi sitaolewa ODM. Unajua ni vizuri tu niseme. Afadhali nitakaa bila bwana, lakini sitaelekea wapi. Na ni vizuri. Sasa hiyo ingine bishop uendelee muombe, alafu tuone namna gani.
Mimi naona pahali mzuri watu wanavalia kofia ni Karen. Si... Tutaangalia hiyo maneno. Otherwise niseme we really receive you the deputy president. Na tukuambia ukweli ule ulioko ni kwamba kwa Kikuyu we say dogo nema kinya, meaning a relationship is built by constant visiting one another. Na sisi tukisema ukweli, you have been here more times than any other leader we know. A matter of fact, tumekuwa na wewe Madhira, tumekuwa na wewe Kieni, tumekuwa na wewe Mukurweine, tumekuwa na wewe Odhaya. You've been here for the many years, you have been here for us, and we really appreciate. Sasa kwa vile unaenda hii mahali, na unajua ile ka box, mtu atakuwa akiingia tu peke yake ile ka box. Mama yangu huniambia, my mother is 81, ananiambia, idhwe tukokera tene, we shall wake up very early, tuende tupigie Ruto kura na turudi kulala. Sasa, ingawaje my mother tunaongea, bado naona ananivuruta huko tu, tukae huko. Na hiyo maneno ikifika tutafanya. So we really appreciate your coming. We want to be with you the whole day leo. Mahali unataka kuenda tutakuwa na wewe, tuongee na wananchi, tuambie kwamba wewe ni mzee mzuri na tunaende ama namna gani baba yao? Vile ninaona ama namna gani? Ni mwaigwa hiyo aliradoiga. No tigarete Jubilee. No kahiga. Ile tigu ari age maragithire hwae. Riu no ni ndira uthiuruka ku. Ndahota guikara nayo giti. Kere ya kege kata murona atia. Na dimurie. Todo ni murorete candidates ili ature na shio. Candidates wale wamesimama. Na unajua tuko kwa kanisa. Wale wanatafuta urais. Si mnawajua. Netokore ya goku. Ili ya ila umanago kukodo kweta kwa western. Mureta tuthi kwa Mudavadi. Ya? Oh, kwa guwa tukare ya mudho koi. Waika haba. Aha. Tulia dhamaki. Mukweda tunye ili yale ya sugoi. Oh, nile yole ya gana igwe. Nile kutu wakamu hile. Kwa huwa kwa unikuwa mure datuthie. La mwela ni niku kwa deche ya mani wanyu kwa huu. So, having said that, Deputy President, jisikie huko nyumbani, hata hawa wameniambia. Unasikia wameniambia ile kitu wanataka ni maziwa ya sugoi. Sijui kama huko na ngombe za kutosha. Lakini tuko, wakisema hivyo tunakuja. Otherwise, ninataka nichukue nafasi hii kukaribisha. Feel at home. Na niseme, and I want to also echo the words of Mheshimiwa Rigathi. Temperature ziletwe chini. Hakuna mtu atachukua kura ya mwingine. Na Nyeri tumekubaliana. Tuwakaribisha viongozi wote. Waje watuuzie sera zao. Wale wako na historia wawapatie. Iwasaidie kwa mitihani. Wale ambao wako na program za kuenda kufanya za Kenya na zetu na za vijana watulete. Na hayo ni mambo ya ukweli, si ni kweli? Kwa hivyo nawatakia kila laheri, asante askofu na viongozi wengine. Sasa nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kuu na taadhima kuu nimkaribishe naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto.